sisi katika siku za leo tunapoteleana maovu na kutoleana siri zetu na kufanya nini uhalifu wa tabia, nitakuwa mafundisho nini swali yale tunaona sisi leo uhalifu wa nini tunatoleana siri zetu hatuna sisi. Ufanya uhalifu ndio ufisadi huo. Jambo ni ufisadi ya mambo mbaya. Lakini mwanzo ni hali ndio kama alipokuwa. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yako leo. Je, ni mafundisho ya dini? Hii imefundisha hivyo. Hali ni kadri والحيلة والغدر والغش والخيانة من تعليم الدين يه وونغو وجانجر وجانجا وجانجيفو إلي قبان بكيا وشويو لذلك مفرشانين هل الرياء والفحفحة watadhlil walmudahana walnifaq min ta'lim al-din. Anauliza je, ria kujionyesha, walfahfaha yalfahfaha aduka neno fahari wafara kuna ile fahari waweza kuwa tumbuo umevai ikalinguo mpya inaji toa toa kuna vile ina toa sauti fulani ileti. Kwa hivyo tukatia kwenye neno hilo na kilengo ni fahari. Kwa hivyo ria kujionyesha na kujifaharisha na kudhalilisha wengine na kumpaka mafuta kwa lima chupa, yaani kumsifu mtu kinyume na uhalisia, kama tunaliona katika sheria zetu. Bwana MC anasema amekuja mtukufu wa watu wote leo hapa nyumbani, huyu ndio namna kadhaa, basi zile sifa hana, lakini unamsifu na unafiki kuelezea hali ambayo sio, kujidhihirisha katika hali ambayo sio ni kinyume chake. Min ta'limi din, katika mafundisho ya dini. Hali ni ghibatu wa namima wal-la'n was-sabu wash-shatmu wadh-dhulm wat-tughyan wa qawlu az-zur wal-buhtan min ta'limi din. Je, kuteta kumwambia mwenzako jambo la mwingine ambalo ni kweli amelifanya, lakini huwezi kumwambia, au kusengenya, kuchukua maneno ya hapa kuyapeleka kule kwa njia ya fitna, au kulaani ambaye hana sifa ya kulaaniwa, au kutukana, au kushumiana, au kudhulumu, au kufanya kibri, au kuchukua mpaka, au kusema uongo. Ni katika mafundisho ya dini. Hali ni kibri walmumatalatu walfuhul walidain wamukhatabatu larham walisati ilaihim wa adhiyatu lmuslimina min ta'limi din. Je, kibri na kudhilishana lawama na kuwaasi wazazi wawili, kukosa radhi za wazazi na kupata undugu, ndugu hamsalimiani, ndugu hamtakwani kwa lolote, mmekatana kabisa, halafu na kuwafanyia uovu au kuwasingizia uovu na kuwaudhi Waislamu, Waislamu Waislamu wanaudhiana
nikaja kufundisha dini. Al-shurbu wal-khamri wal-muskinat wal-mukhamarati min umuriddin. Je, pombe. Eh? Ulevu. Na vitu ambavyo vinalewesha ni hizo jamii ya bangi, niunga, ni cocaine, kila eh ni mirungi. Na kamari. Ni katika mambo ya dini. Au hali mina dini an tadhhab al mar'atu al muslima ila mahallati raqsi wal khada'a wa tahdhur hafalat al sinema mal andal wal qawl al fasiqin. Au je ni katika dini mwanamke wa Kiislamu kwenda mahali wa michezo na starehe na kuhudhuria katika mikusanyiko ya sinema pamoja na wahuni, pamoja na watu waovu, je, jambo hili ni katika dini? Hal min ad-din aw ash-shar'i aw al-muru'a, je, ni katika dini jambo hilo au sheria au utu? An takhalla al-mar'atu al-muslima bint rajul al-muslim, kutoka mwanamke wa Kiislam mtoto wa mwana wa Kiislam, eh, mtoto wa mtu Muislam, ukhtu rajul al-muslim, dada wa mtu Muislam, zawjatu rajul al-muslim, mke wa mtu Muislam, mutahaddikatan mutabaghiya, kujitokea uyongo, kujieka waziwazi, ariyata sadri kashifata dhira'an, kifua iko wazi, mikono iko wazi, wasaqain na miundi miguu iko wazi, wabihadha shakl alfadhi lkhuzi, kwa umbile hilo ambalo la fedheha la udhalili, tadkhulu fil aswaq, hivyo hivyo alivyo anaingia katika masoko, anaingia sokoni man, wa buyuti tijara, na majumba ya biashara, anaingia hivyo hivyo, wa amakini lahabi walfusuq, na sehemu za mchezo na ufasi na uovu, anaingia katika hali hizo hizo. Fayaraha al-kabir wa saghir, anamuona yeye mkubwa na mdogo, walfaqir wal ghani, na tajiri na fakiri na tajiri, hoi hali anamuona tajiri pia anamuona, walmuslim wal nasrani, na Muislamu na asiye kuwa Muislamu. La khuluqun yardawha wala hayaa yamnawha, si tabia inayomzuia wala haya zinazomzuia. Tabia hazimrudishi kwa bwana wewe, nashukufanya sicho, rejea unirekebishe. Wala haya kabisa, hana kabisa. Atukifanya nini? Wala kanunun yawdifuha inda haddiha, wala hakuna kanuni ambayo anasimamia katika mipaka yake. Fanyakula yawmin tazdalu fi tabarujiha, basi kila leo wanajizidisha wanawake katika kutoka ovyo ovyo. Watafanan fi ashkari malabisiha, na wanajifananisha na maumbile ya nguo zao. Leo nguo hii, basi atakuwa naye fanana na hiyo nguo.
thiaba alheshma wasiyana, ametupia mbali kabisa nguo ya heshima na ile nguo ambayo inamtengeneza kwa yeye ni mtu wa kuheshimiwa. Wa khalata an wajhiha burqa alhaya, na amevua katika uso wake kile lile vazi la haya, ameliondosha kabisa, hana haya. Yule ni mwanamke wa Kiislamu. Wasalat la turani hurmat al-adab, na amekuwa leo hachungi kabisa heshima ya adabu, hachungi. Wala tubali bahati bila hijab, wala hajali ile kwamba stara imeondoka, hajali. Hasbuna Allah wa ni'mal wakeel, na anatosha Mwenyezi Mungu kwa yeye ndio kutegemewa. Ndugu zanguni, nilisema kwamba mada sihitaji kwanza, lakini inawezekana mmetosheka na haya, lakini ilikuwa mada ahamalna dinana fasaat haluna, ahamalna dinana, tumeipuuza dini yetu, fasaat haluna, na zimekuwa mbaya hali zetu, nani wa kulaumiwa? Hii ndio ilikuwa kichwa cha mada. Je, hatunazo hizo hali? Kila mmoja sasa hivi anasema maisha bwana, hali ya uchumi alikuwepo, alikuja tena baadaye. Jibu lile ahakadha lislamu yaja madha lmuslimin, je, huu ndo Uislamu?